kupitia jina la Yesu. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu. Binafsi ninajisikia vizuri kuwaona tena siku ya leo. Baadhi yenu sikuwa nimewaona kwa wiki mbili sasa, lakini baadhi yenu tulikuwa pamoja kwenye semina iliyokuwa inaendelea, na leo mchana tutakuwa tukihitimisha. Nimefurahi kuwaona nyote. Karibuni katika jina la Yesu Maria. Amen. Basi asubuhi ya leo sitahudumu mimi nitahudumu mchana wakati wa semina. Wakati huu atahudumu ndugu yetu, dada yetu ambaye Bwana amepaka mafuta kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Lakini mchana mimi nitakuwa na zamu yangu pia kwa ajili ya kuendelea na semina yetu. Haleluya. Baada ya mahubiri ya asubuhi hii tutakuwa na meza ya Bwana. Endelea kujitayarisha kwa ajili ya jambo hilo. Lakini niruhusu sasa wakati huu nimkaribishe Neema aweze kuja kwa ajili ya kuleta ujumbe wa neno. Wakati akija, naomba mtukuze Yesu kwa makofi. Haleluya. Ongeza tena makofi mengine. Amen, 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 amen. Karibu. Bwana akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kuwaona. Wasio nifahamu, mimi naitwa Neema Sem. Mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu wa Mwenyezi, shema lipa juu palipoinuka. Tazama ni wakati huu na muda huu tunapojikabidhi mikononi mwako. Tunakushukuru Baba kwa ratiba zote zilizopita, umeweza kuwa nasi pamoja nasi wakati wote. Tazama ni wakati huu tunapoelekea kwenye neno. Baba Mungu wa mbinguni, uzidi kutugusa, uzidi kutushika mkono kila wakati na kila muda. Neno lako liweze kutugusa na liweze kutuponya katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amin. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kujifunza, kichwa cha somo kinasema Mungu anaweza kubadilisha ukimpa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kubadilisha ukimpa nafasi. Ni katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16. Hapa tunasikia neno linasema, hivyo ikiwa mtu yu ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Na nimesema Mungu anaweza kubadilisha ukiamua kumpa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapoamua kumpa nafasi Mungu, ukaamua kwamba kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya ndani ya moyo wangu, kwamba hicho kitu hakiwezi kunipatia nafasi mbele za Mungu, kwamba Mungu akaniandika kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ukiamua kubadilika na kuenenda na mienendo ambayo Mungu anaitaka, ndio utakuwa umempatia nafasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi hapa tuweze kutubu dhambi zetu ili tuweze kumpa nafasi ndani ya mioyo yetu na Mungu aweze kutuheshimisha mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anatukataza kukumbuka yale mambo yaliyopita. Wewe kama ulikosea, ulifanyaje ukaomba msamaha, sahau kabisa. Wewe Mungu amekuahidi kwamba atakufanyia jambo jipya ndani ya moyo wako, na wewe inabidi kuzidi kusonga mbele ili uweze kukamilisha mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kosa kubwa kukaa kila muda unawaza mimi siku ile, yani hata mtu kama umemkosea lakini ushamsamehe lakini bado una kinyongo naye moyoni. Inabidi usahau kabisa. Wewe songa mbele na maisha yako, endelea kumwomba Mungu azidi kukupa kipawa cha kuzidi kuwa na heshima na hekima zidi ya watu wengine mbalimbali, watoto wadogo na wakubwa, hata wazee wote. Inabidi tuzidi kusonga mbele ili tuweze kuona jambo jipya Mungu analotaka kutufanyia ni lipi. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tuwe na malengo dhidi ya mioyo yetu. Malengo hayo inabidi yao ni ya kumtumikia Mungu ili aweze kutuongezea kipawa kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ili Mungu aweze kutubadilisha, kuna mambo matano ya msingi inabidi kuyajua. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwanza, kama unaandika, Mungu anabadilisha mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo lipo kwenye Isaya 51 mstari wa 1. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisisikie. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumeona jambo la kwanza, Mungu anabadilisha mtu yoyote. Mungu hata kama anaona kwamba wewe ni mkosefu, lakini bado anajua kwamba wewe ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya mioyo yetu inabidi tusikate tamaa zidi ya kwamba nini? Msamaha kwa Bwana. Mtu yoyote tu Mungu anamuona, anajua kwamba huyu ni mwanangu lakini mienendo yake sio sahihi mbele zangu, lakini
hata majaribu tunayopata muda mwingine anatupatia ili tuweze kubadilisha mienendo yetu. Muda mwingine anakuta ni mwizi nini, kukamatwa kule, hata kama bado hajakamatwa, lakini ipo siku atakamatwa, na ile linakuwa ni funzo kwamba Mungu bado yupo pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza kumsaidia mtu yoyote zidi ya maisha yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachofaa hapa, inabidi kila mtu hapa ajue kwamba Mungu yupo pamoja naye, sio kukata tamaa, bali tuzidi kusonga mbele na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, mabadiliko yanaanzia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2. Mabadiliko yanaanzia ndani. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yalivyo mema, yakubalikayo na kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko ya kweli sio kuvaa nguo mpya, viatu vipya, nywele umeenda kunyoa, umesuka msuko mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko ya kweli yapo moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapomwona ndugu yako yupo hivi, ukaenda kumshauri kwamba ndugu yangu, hapo umeenda kinyume na hivi, hayo ndio mabadiliko Mungu anayoyataka juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwenda kanisani siku hiyo umetinga suti yako nini, kila kitu uko vizuri, yaani hata watu wakikuona kule njiani watasema huyu mtu kweli kaokoka, na umeshika Biblia yako vizuri kabisa, Biblia yenyewe mpya, hata kusoma usomaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo sio mabadiliko. Mabadiliko ni pale unapojua neno la Mungu, ukalisoma vizuri na ukalitafakari vizuri ndani ya moyo wako, pia mienendo yako ikawa ni mizuri kwa kila mtu, pia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusibadilike kimwili tu. Wengi tunaficha tu dhambi huu mwili. Mchungaji siku moja alihubiri akasema kuna dhambi ya ndani na dhambi ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi tunaficha dhambi za nje. Tukivaa vizuri, tukafanyaje, hapo tunakuwa tumeficha dhambi. Tukitembea tu barabarani hatuwezi kufahamika. Yaani mtu atasema huyu binti kaokoka kweli, huyu kijana kaokoka, huyu mama yuko vizuri kasimama. Lakini ndani ya mioyo yetu sisi ndio tunajifahamu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Mungu anatufundisha kama ni kubadilika, badilika pote. Kama ni mwili badilika, vaa vizuri, fanya nini, kila kitu fanya vizuri. Kama ni rohoni badilika, iwe sahihi kabisa kwamba mimi na Mungu tuko pamoja. Japokuwa sisi ni binadamu wakosefu, lakini kuna muda tunapitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo hali tusifanye kama mazoea kwamba sisi ni binadamu tunapitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo na yenyewe dhambi. Yaani kufanya dhambi, unajua mimi hapa naenda kufanyaje? Kuchukua kitu. Yaani tuashumu hapo dada yangu kaka hapo peni yake imeibiwa hapo. Tuashumu kama peni. Kachukua. Anauliza peni yangu vipi? Lakini unajua kwamba umechukua peni yake. Hata kusema au semi, unamchukulia mwanao huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dhambi ya kujua kwamba nimechukua peni na sijamwambia. Bora hata ungemwomba kama anataka akupatia akakupatia ili afanyeje? Ajue. Lakini hapo umechukua ukiwa unafanyaje? Unajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi za kujua, hiyo ni dhambi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa inabidi tubadilike ndani na nje. Tusifatishe mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kujua vizuizi vinavyoweza kuzuia mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kizuizi cha kwanza, kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 18. Kiburi hutangulia maanguko na roho ya majivuno hutangulia maanguko. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kiburi hawezi kubadilishwa kwa sababu haoni kosa lake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kama huoni kosa lako, huwezi kubadilishwa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mchungaji kasema kesho inabidi tufanye hivi na hivi, lakini haujafanya, haujatii. Huo ni utii, yaani kutokuwa na utii. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kiburi. Na hapo kama umejua kosa lako ila hujaenda kufanyaje? Kuomba msamaha, mchungaji, nimekukosea, naomba unisamehe kwa kosa hili fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kama baba yako hajakusamehe huku duniani, jua na mbinguni hatuweza kusamehe. Bwana Yesu asifiwe.